Haya, msikilizaji wa TBC Arusha, mambo vipi? Habari ya asubuhi ya leo. Naamini kwamba umeamshwa vyema kabisa, afya yako ni njema na bado unaendelea kutusikiliza kwa mazuri ambayo tunaendelea kuyafanya kwa ajili yako, na ndio maana tuko hapa na kualika sana. Kama kawaida Jumamosi ya leo time hii hapa kuelekea saa 2 asubuhi inakuwa ni special package, kipindi ambacho kinakusogeza karibu zaidi na matukio yale makubwa ambayo yamesikika wiki nzima. Unapata nafasi nzuri tena ya kurejea kusikiliza hapa yale ambayo yamechukua nafasi. Tunakuwa na wageni, wakati mwingine pia tunafanya uchambuzi, unapata basi kuyasikia kwa utuo kabisa. Basi nakualika sana msikilizaji, nikiwa naamini kwamba wewe ni balozi mzuri kabisa, ukiwa na utajiri wa vitu mbalimbali hapa. Utaendelea kuwa nami hapa kwenye special package. Lakini kwanza, haya msikilizaji, hapa ni special package na ni lazima sikio lako basi liendelee kuhabarika. Tuendelee kuwa pamoja mpaka pale mwisho wa safari yetu kwa siku ya leo tena. Na moja kwa moja nilikwambia kwamba nikirejea hapa mara baada ya matangazo hapa umepata kusikia, basi tunaendelea mbele na special package. Nilianzia Arusha, sasa tuende mbele zaidi na mengine, na kubwa zaidi tunaanzia huko, tunaelekea huko Dar es Salaam, ambapo kama tulivyosikia kwamba wiki hii mwenyekiti wa tume huru ya uchunguzi wa vurugu za Oktoba 29, 2025, Jaji mkuu mstaafu wa Tanzania Mohamed Othman Chande alizungumza akibainisha mambo kama 6 hivi ambayo tume hiyo iliundwa na Rais Samia Suluhu Hassan inapaswa kwenda kuyachunguza. Jaji Othman amesema miongoni mwa mambo hayo ni kubaini chanzo cha vurugu wakati na baada ya uchaguzi, lakini pia kufafanua lengo la washiriki na kuchunguza pia madhara ambayo yametokea, ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu mbalimbali ambayo iliharibika. Na anasema tume pia itachunguza hatua zilizochukuliwa na serikali, vyombo vyake, watu binafsi na taasisi nyingine katika kukabiliana na vurugu hizo. Na amesema kwamba katika taarifa hiyo ya uchunguzi, tume huru ya uchunguzi pia wa hizo vurugu za Oktoba 29 pia itajumuisha mapendekezo ya maeneo yanayohitaji kuimarishwa ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia katika kulinda amani, pamoja na uchunguzi wa jambo lolote lingine litakalokuwa muhimu kwa majukumu ya tume hiyo ambayo iliundwa na rais. Jaji Othman amesema hayo ilikuwa ni Desemba mosi kule jijini Dar es Salaam, wakati akizungumza na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari. Sasa tumsikie hapa kidogo jaji, alafu kama nilivyokuambia kwamba tayari ni naye Edward Enoki Kangoma. Huyu hapa ni Teacher Edo wa darasa huru. Alikuwa basi akizungumza masuala mbalimbali, akitoa elimu, lakini pia akifanya uchambuzi wa masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi. Tumekuwa pia tukipata elimu kupitia kwenye darasa huru ambalo amekuwa akilitoa. Sasa hapa, kabla ya kumleta kuzungumza haya, basi kwanza tumpe nafasi jaji hapa, Jaji Othman, kwa kile ambacho amezungumza na wahariri wa vyombo vya habari kule jijini Dar es Salaam. Maalum, tunatakiwa tuchunguze mambo takriban 6. La kwanza, kuchunguza na kubaini chanzo halisi cha matukio wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo chanzo halisi, kwa Kiingereza tunasema root causes, chanzo cha msingi, root causes. Root causes inawezekana kuna root causes na kuna immediate cause. Kwa hiyo kuchunguza hilo, kubainisha nini kiini. Pili ni kuchunguza lengo la lililokusudiwa na wale ambao tutaona walikuwa wamepanga na kutekeleza vitendo hivyo. Yaani lengo lao lilikuwa nini? Waloshiriki lazima walikuwa na lengo lipi? Hatujui lengo gani. Tatu,
kuchunguza na kubainisha madhara yaliyojitokeza, ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na miundombinu na madhara ya kiuchumi na kijamii. La nne ni kuchunguza mazingira na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali na vyombo vyake na mtu yoyote mwingine au taasisi nyingine katika kubaini na kukabiliana na yaliyotokea. Mazingira na hatua zilizochukuliwa. 6 ni kupendekeza maeneo yanayohitaji kuimarishwa zaidi ili kuongeza uwajibikaji wa viongozi na raia kwenye kulinda amani ya nchi yetu, utawala bora, haki za binadamu, utawala wa sheria na mfumo madhubuti wa majadiliano ya kisiasa, kijamii na kiuchumi hadi kufikia maridhiano ya kitaifa na kuhakikisha vurugu kama hizi hazijitokezi tena. Na la 6 ni kuchunguza jambo lolote ambalo tume itaona kuwa ni muhimu na linaendana na majukumu ya tume. Hizo ndio hadidu zetu za rejea, terms of reference, ambazo ndio zitatuongoza. Lakini kama unavyosema, kuna ile namba 6 akiba. Kama tunaona jambo linahusiana, basi tunaweza, tume imepewa ule uhuru wa kuweza kusema na hili pia tutashughulika nalo. Hatuna haja ya kibali kingine cha mtu yoyote, tutaamua sisi wenyewe. Jambo lingine ambalo nataka labda pia tuwape taarifa kuhusu mawanda ya kazi yetu. Kwa hiyo tume pia iko huru kutafsiri hadidu za rejea. Jambo jingine pia hilo, kwa tafsiri ya hadidu za rejea, mawanda ya kazi katika kutekeleza majukumu yake, tume itazingatia kwanza na kawaida ni masharti ya sheria ya tume ya uchunguzi na utaratibu utakaojiwekewa kwa mujibu wa kifungu cha 11 cha sheria ya tume ya uchunguzi. Kama nasema, kifungu hicho kinatupa mamlaka sisi wenyewe. Sasa msikilizaji wa TBC Arusha, huyu hapo ni mwenyekiti wa tume huru ya uchunguzi wa vurugu za Oktoba 29, 2025, Jaji Othman Chande alipokutana na wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam wiki hii, na akazungumza majukumu ambayo tume ya uchunguzi utakwenda kuyafanya. Kataja kama mambo 6 hivi hapo na mengine ambayo ameongeza. Basi nimpe nafasi Teacher Edo. Teacher, habari ya asubuhi. Salama. Habari ya asubuhi Bwana Limo. Salama sana. Karibu tena TBC kwa mara nyingine. Asante sana bosi. Bila shaka umemsikia vyema kabisa Judge Othman Chande. Ya, nimemsikia. Mwelekeo ni nini sasa? Karibu. Makini. Kwanza niseme kwamba wana jukumu kubwa sana, lakini pia watu waliopewa jukumu hilo ni watu ambao wana weledi kwa sifa za kuweza kufuatilia jambo hilo la lililotokea. Lakini tume hii, ukumbuke, ni tume huru ambayo Mheshimiwa Rais ameichagua kulingana na mamlaka ya kikatiba. Kwa hiyo amejaribu kutupitisha hadidu rejea zile ambazo wanataka kwenda kuzifanyia kazi. Kwa hiyo na ukizingatia ni msomi na ameelezea, na kuna vitu vya muhimu sana ambavyo vinatakiwa kwenda kufanyika. Sasa ni vema sisi jamii na walengwa wote
tukaipa ushirikiano tume hii iweze kufanya kazi yake. Kuna mahali watu walianza kunong'ona baada ya tume kuchaguliwa kwamba labda kutakuwa na 1 2 3. Kwanza tunatakiwa tuamini wa Tanzania, hii Tanzania ni nchi yetu sote. Hamna mtu ambaye ataweza kuja kutuendeshea kutoka nje ndo aje aendeshe mambo yetu. Ni sisi wa Tanzania, nchi yetu, na ndio maana tuna rais, tuna vyombo na kila kitu. Na ndio maana hata alipochagua hajachagua watu wa nje, aliwachagua watu hawa. Kwa hiyo kwanza tunatakiwa tuiwekee imani kwamba ni Watanzania hawa walioharibu, lakini Watanzania hawa ndo wanaweza wakalitatua. Kama unakumbuka katika moja ya misemo yangu ambao naisema katika darasa huru na Teacher Edo kwamba ukishajua chanzo cha tatizo ndo mwanzo wa kutatua tatizo. Sasa tuipe huru, atuipe nafasi tume hii ikafanye kazi, na wale tutakaobahatika kupata tunaita questionnaire ama maswali ni vizuri tukaeleza kwa undani na kutoa maoni yetu kwa usahihi, pasipo kuogopa, pasipo kuwaza, ili sasa tume hii ikaje na majawabu yale ambayo rais na wananchi pia wanakusudia. Kumbuka rais ni taasisi, kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo taasisi inatakiwa yafahamu ili iweze kujua na namna ya kuja kukaa sasa na kuweka mambo vizuri. Kwa hiyo mimi nianzie hapo kukazia kwanza kwamba jamii mimi kwa wananchi wote waliohusika na swali hili watoe ushirikiano mkubwa sana kwenye hii tume ili iweze kunani. Utaangalia wana vitu 6 lakini ni vitu vya msingi. Kwanza alisema kuangalia kiini. Kwanza waangalie kiini. Japo wengi tunajua labda kiini itakuwa 1 2 3, lakini kwenye hapo lazima tutakuja kugundua kwamba nini kilichosababisha vurugu za 29 itokee. Japo unaweza ukawa na ile highlight tu ya juu kwa juu, lakini ndani lazima kuna kiini ambacho kimesababisha watu wakaingia. Sasa hicho ndio kitakachofanya sasa rais kama taasisi, lakini pia kama wananchi kuweza kukaa na kujadili kwamba basi kama kilitokea jambo hili tunaomba tulisolve kwa namna fulani. Lakini pia lengo la ile walikuwa na lengo gani ni vizuri kubaini. Ni vizuri kubaini kuliko kuanza kubashiri tu kwamba labda alikuwa na lengo 1 2 3, labda ilikuwa hivi, umeona. Lakini tume hii sasa ikatuletee hivi hawa watu walikuwa na lengo gani pa kufanya hivi. Ni wao wenyewe ama kulikuwa na chimbuko kutoka sehemu nyingine, kulingana na kiini kile, kwa hiyo tujue lengo. Lakini pia ni vizuri kujua madhara, na madhara yaliyotokea ni makubwa. Japo kwa hapa sasa tunaweza kuona tu kwa juu kwamba kuna 1 2 3, na madhara huwa yanaongelewa pande zote mbili, kwa maana ya wananchi wamepata madhara kiasi gani, lakini pia serikali imepata madhara kiasi gani. Sasa hayo madhara yaani yameathiri kwa kiasi gani na namna gani pia ya kutaka au namna ya kuyasolve mambo hayo. Na kingine ambacho mimi nimeona kwamba lazima waje na kitu kinaitwa majadiliano. Hilo ni jambo la muhimu sana popote pale. Kama kuna mgogoro ama kuna jambo lolote linalotokea kwenye jamii, mara nyingi huwa yanamalizika katika majadiliano. Lazima meza ya majadiliano majadiliane. Bila majadiliano hamna jambo ambalo linaweza likasovika. Majadiliano lazima watu wajadiliane na waweze kunani. Na pia unaona wamezungumzia mambo ya kisheria ambayo ataweza maana watajikita kwenye kutizama sheria na vitu ambao wanaweza zungumzia kwamba wapi kumekiukwa taratibu na vitu vingine. Je, taratibu zipi zifuatwe ili mambo yaweze kukaa sawa. Kwa hiyo tume wana jukumu kubwa, lakini pia na sisi wananchi tuna jukumu kubwa. Jukumu letu sisi ni kutoa taarifa sasa. Zile tuache ile kuongea kwa pembeni na kufanya. Sasa tume imeshakuja na tuiamini, kwa sababu hawezi wakaja watu tofauti
na Watanzania kabisa. Nikumbuke kwamba Tanzania ni nchi yetu ya kwetu sisi wote. Hamna mwingine atakayeweza kutujengea. Na hakuna sehemu nyingine ya kwenda. Na hamna sehemu nyingine ya kwenda. Kuna mahali nilikuwa nazungumza kwamba tunaposema Watanzania, watu wengi hawaelewi. Watanzania tunazungumzia wale waliozaliwa kuanzia mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 1964 ndo wa Tanzania. Nyuma ya hapo utakuta kuna Watanganyika na Wazanzibar. Sasa sisi wa Tanzania sasa ambao tumeenda kwa mwaka huu lazima tuhakikishe kwamba tumeendeleza huu Tanzania wetu. Na hamna mwingine ambaye atakuja kutufanyia kazi hii zaidi ya Tanzania. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akawaamini hawa watu ili waweze wakafanye kazi inayotakiwa. Sasa Ticha Edo, na natamani pia hapa kidogo pia tuzungumze kwamba umesema vizuri, unajua inahitajika uponyaji kama ulivyozungumza. Kwa hivyo kuna swala zima pia la baadhi ya viongozi hasa wanasiasa hawa pia, kwa sababu hapa tumesikia pia jaji amesema swala zima la kuongeza wajibikaji, lakini pia kulinda amani ya nchi yetu. Pale unawaambia nini kushirikiana na hii tume huru ya uchunguzi iliyoundwa na rais watakapokuwa wanafikiwa pia, kwa sababu hao ni watu ambao pia wanahitajika sana ili kuendelea kudumisha amani na utulivu tulionao? Kwanza wanalimo, swala la amani ni swala la muhimu sana. Ni kweli. Ikumbukwe hata kwenye Biblia, naomba ni quote kidogo kwenye Biblia, ukisoma Waebrania sura ya 12 ndio kama sikosei na mstari wa 4 na kuendelea, ndio utakumbuka inazungumzia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na ikaongeza na huo utakatifu, ambapo ikasema pasipo huo nini? Pasipo hiyo amani na utakatifu huwezi kumuona Mungu. Ni mstari ambao watu wengi hatuuelewi sana. Kwanza umeambiwa tafuteni. Kwa swala la amani sio linakuja tu, ni swala la kutafuta. Kwa ukiona Mheshimiwa Rais ameunda tume, anachokitafuta ni amani. Hajasema asubiri tu amani itakuja ikae nchi tatulia. Hapana. Yuko katika hali ya kutafuta amani. Na hajasema atafuta na amani labda na sasa hivi tunaita Jay-Z, atafuta na amani na Jay-Z. Biblia inasema tafuteni amani, kuwa na amani na watu wote. Umeona? Sasa kutafuta na watu wote, halafu akaongeza na huo takatifu. Sasa sisi tulizungumzie swala la amani. Kwa hiyo tuna wajibu sana sisi kama jamii na hao viongozi sasa wa kisiasa, sio tu viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali na viongozi wa kidini, wote wale wana wajibu wa kuhakikisha amani inatafutwa. Mahali ambapo ilikuwa imeanza kutoweka, basi tuitafute. Kuitafuta sio swala rahisi, kwa sababu ni jambo ambalo linahitaji nguvu kubwa sana. Ndio Biblia ikasema tafuteni kwa bidii. Ile bidii sio lele mama. Maana yake ni nguvu kubwa sana. Ikiwezekana kwa ushawishi, ikiwezekana yani kwa namna yote ile, ili tu amani ipatikane. Kwa nini amani ipatikane? Amani ndo kila kitu bwana Limo. Kweli. Yani uliona wewe ulikuwa shahidi tarehe 29 30 tulipokosa amani. Yani mtu ulikuwa chooni hapaendeki vizuri. Yani kila kitu. Umeelewa? Hata katika maisha ya kawaida kwenye ndoa au wapi, sehemu yote, kama amani haipo hamnaga kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ni vizuri kabisa viongozi viongozi wote yani wa aina yote, awe wa kidini, wa kisiasa, awe wa kijamii, ni vizuri swala hili tuliwekee kipaumbele sana. Yani tuachane na makando. Sawa, tumeumia sana, si ndio? Lakini sasa amani ndio jambo la muhimu ambalo linatakiwa tulizingatie sana. Kwa nguvu zote tutoe nini tuita support au tunataka nini tunaita kwa Kiswahili support, tuite anyway tuzungumze hiyo support kwa tume hii nao kuja tuisupport, yani kutoa ushirikiano. Tutoe ushirikiano, kuwapa
hizo hadidu walizonazo waweze kuzipokea, lakini katika muktadha wa nini tunaita wa kuaminiana. Sawa, lakini pia maana huwezi kushirikiana na mtu ambaye haaminiani. Kwa kwanza katika swala hili lazima kuingie kuaminiana. Tuaminiane kwamba huyu na muamini anaweza kuwa na habari, anaweza kuwa na information za 1, 2, 3. Lakini wewe pia unayepewa information unaamini anayekupa hizo information za uhakika. Umeona? Sasa kupitia hiyo kuaminiana tayari tunajenga kitu inaitwa amani. Sawa. Ili kuwe na amani maana yake kunahitajika imani ya pande zote mbili. Kuwe na imani kwa pande zote mbili. Kusudi amani iweze kupatikana. Sawa. Hayo ni ya Tume Huru ya Uchunguzi wa Vurugu za Oktoba 29, 2025 ikiongozwa na Jaji Mkuu mstaafu wa Tanzania Mohamed Chande Othman, ambaye basi alizungumza na wanahabari akataja mambo ambayo atakwenda kupita nayo ili basi kuja na suluhisho. Na tumemsikia hapo Ticha Edo naye akiongezea kwamba kubwa zaidi ni kuonesha ushirikiano kwa pande zote. Kifikiwa na tume, basi onesha ushirikiano, uwe na imani nayo ili tutafute amani ambayo tunataka tuendelee kuidumisha, kwa sababu bila amani hakika mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Na hata tumeshuhudia kwenye mataifa mengine ambako mambo yameharibika maisha yanavyokuwa. Sasa baada ya kusikia hayo, moja kwa moja pia wiki hii Dar es Salaam kule huko Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na ilikuwa ni njia ya kulihutubia taifa vile akazungumza nao masuala mbalimbali. Lakini wakati rais akifanya hivyo, mwanzoni kabisa mwenyekiti wa baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Salim Matimbwa yeye alizungumza awali akisema kwamba wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wamefadhaishwa na vurugu ambazo zilitokea siku ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 ambazo zilisababisha vifo, uharibifu wa mali za watu, lakini pia na mali za serikali, pamoja na kuharibu pia miundombinu ikiwemo barabara. Sasa amesema wazee wamesikitishwa na matukio hayo na kuwaombea marehemu wale waliokumbwa na madhila haya basi wapumzike kwa amani. Na vile ametoa shukrani kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hatua ambazo anaendelea kuzichukua, hasa jitihada za kurejesha amani kupitia uundaji wa hiyo tume ya kuchunguza sasa chanzo cha vurugu ambazo zilitokea hiyo Oktoba 29. Sasa hapa tumpe nafasi mzee kwanza, mzee huyu mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam Salim Matimbwa, kwa wale ambao ameyasema baadhi hapa tuyasikie, alafu pia tutamsikia na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kadhia hii imetustusha sana na kutufadhaisha kwa sababu vifo vimetokea, mali za watu zimeharibiwa, za watu binafsi, za serikali na kadhalika. Miundo mbinu ambayo inatusaidia kwa Dar es Salaam imeathiriwa kiasi kwamba ikafika Mzee Mbonde akitaka kutoka Mbagala kuja mjini inakuwa tatizo. Lakini ilikuwa ni neema kubwa baada mwendo kasi ulipoanza. Kwa kweli imetufadhaisha. Wazee tumesikitishwa na vifo vilivyotokea na uharibifu huo, na tunamuomba Mwenyezi Mungu awahifadhi wale waliotangulia mbele ya haki na waweke mahala pema panapowastahiki. Tumepata faraja kubwa kwamba uliichukia kadhia hii kwa uzito mkubwa na uliongea na taifa na kuonyesha masikitiko yako na serikali na ya serikali pale ulipozindua bunge letu tukufu. Uliahidi kwamba hatua kadhaa za kurejesha amani na utulivu na kuahidi kwamba jitihada zitafanywa ili kuhakikisha changamoto zilizojitokeza hazitarejea tena kwenye taifa yetu. Ukweli ni wakumbushe, nchi hii wakati tunatawaliwa na wakoloni wa Kiingereza, kuna mengi
yaliyotokea. Wazee wenzangu wote wanajua kwamba kulikuwa na kodi ya kichwa. Huwezi kutoka mahala moja kwenda kwingine, ili mradi una kichwa lazima ulipe kodi ya kichwa. Ilikuwa adha kubwa, au sivyo? Hakuna aliyeingia barabarani, hakuna alishika panga. Mwalimu Nyerere aliongeza mazungumzo, mwisho tukapata uhuru. Sasa leo kulikoni? Sisi uzee kwa upande wetu tunashangaa. Inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri yake. Tunakushukuru kwamba baadhi ya hatua hizo ulizochukua ni kuunda tume ya uchunguzi ili kubaini kiini cha haya yaliyotokea, mazingira yaliyosababisha tishio lile, nini kilitendeka, nani alifanya nini na wapi, ili ukweli ujulikane. Vile vile kama mama uliwaasa vijana wetu kuhusu haja ya kuwa sehemu ya kutunza amani ya taifa letu. Ulionyesha moyo wa huruma wa mama kwa kuagiza mamlaka zichunguze mazingira ya baadhi ya vijana wetu ambao wengi wao wamefuata mkumbo na kujikuta wanaingia katika mikono ya sheria. Tunafarijika sana kwamba hivi tunavyozungumza vijana wengi wameshaachiwa na kurejea katika familia zao. Na msikilizaji wa TBC Arusha, tumemsikia mwenyekiti wa baraza la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Salim Matimbwa alipozungumza awali wakati Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wiki hii alipozungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam na vile vile kulihutubia taifa kupitia wazee hao. Sasa mzee alizungumza hayo kwa niaba ya wazee walioshiriki kwenye mkutano huo. Akasema mkoa wa Dar es Salaam wazee wamefadhaishwa na vurugu ambazo zimejitokeza siku ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Na mzee Salim Matimbwa kazungumza pia kama mzazi kwa niaba ya wale wazee walioshiriki kwenye mkutano huo na Rais Samia Suluhu Hassan. Bado naye Ticha Edo hapo anatathmini nini hapa kwa kauli ya mzee Salim Matimbwa, hasa tukiendelea na jitihada hizi za kuitafuta amani ambayo tunatamani iendelee kuwepo. Karibu Ticha Edo. Asante sana. Kwanza kwa kauli ya mzee wangu huyu inawakilisha karibia wazee wote. Nikisema wazee wote, maana yake nikisema wazee hata wakati akiwepo pale rais naye ni mzee. Na ni kauli ambayo ilikuwa inatoka ndani ya mioyo yao. Kwanza hawajatarajia katika uzee wao. Tangia enzi zile kabla ikiona Tanganyika na Zanzibar kaja muungano, halijai kutokea jambo kubwa lenye athari kiasi hiki. Na ndio maana akasema wamefadhaishwa sana, lakini wamesikitishwa na jambo lililojitokeza. Na uzuri akaongea kwamba bahati iliyoje pia kwa rais amekuwa mwepesi. Ninasema hivi, rais amekuwa mwepesi kuliona hili jambo. Angekuwa rais ambaye sio smart sana, yani sio muelewa sana, maana yake angeacha mambo yaende hivyo hivyo. Lakini unaona rais tu wakati siku bunge linaingia bakatoa mwelekeo kwamba haya mambo lazima tukae tuseto. Na nafikiri ni hatua nzuri ambao mheshimiwa rais alichukua, na wao ndio maana walimpongeza pale wazee. Wakamwambia tunashukuru kwa sababu tu baada tu ya hapo umeanza kuchukua hatua na ni hatua hiyo move wanayoenda nayo,
hiyo mwendelezo anaoenda nao ni yuko sahihi kabisa. Kwa sababu ili watu waweze kuponya au kupona, lazima kuna hatua za makusudi ambazo zichukuliwe, ambazo ndo wazee wameongelea. Kwa wazee ni hekima, na hapo wameongea kwa hekima karibia zote. Pamoja na yote wamemwambia ukweli Mheshimiwa Rais, lakini pia wamezungumza hekima zao kwamba ni busara basi jambo hili liweze kuwekwa vizuri. Nafikiri unajua wazee wakishaongea sisi vijana tutaki kuchimbua sana. Sawa. Lakini wameongea kwa busara zaidi. Kama Mheshimiwa Rais kwa vile naye alikuwepo kama mzee, nafikiri atakuwa amechukua hayo maelezo ya wazee kwa uzito mkubwa sana. Sawa. Baada sasa ya kumsikia mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam Salim Matimbwa awali kabisa alipozungumza, ndipo Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipata wasaa sasa wa kuzungumza na wazee hao, lakini pia kulihutubia taifa kupitia wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Na Rais Samia Suluhu Hassan pale alizungumza masuala kadhaa hasa kuwahusu vijana, akisema kwamba vijana wengi ambao baadhi yao walishiriki maandamano ile siku ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, anasema kwamba hao walishiriki kwa kufuata mkumbo, na walikuwa wanafuata mkumbo, na zaidi sana anasema wengi walio wazalendo, hata walio katika vyama vya upinzani, hawakushiriki katika maandamano hayo ambayo yalileta athari, na badala yake basi walitoa hata taarifa kuhusiana na kilichokuwa kinapangwa wakati wa kuandaa hayo maandamano. Na pia akawa amesisitiza jambo muhimu hapa kwa vijana kwamba anasema kwamba vijana walio wengi, baadhi yao wamekosa mwongozo ulio mzuri, na kwa kufuata zaidi sana wamekuwa wakifuata makundi, na ndio sababu inayowafanya basi kutokuwa na msimamo sahihi na sababu za msingi za kuwafanya waandamane, kufuata mkumbo kama alivyosema. Na anasema kutokana na hili ambalo limejitokeza baada ya serikali kuliona hili, basi imekuja na hatua muhimu kabisa ya kuunda wizara maalum ya vijana ili iweze kuwasaidia, lakini pia kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu vijana kwa upana zaidi. Ndio maana kumekuwa na wizara sasa inayowahusu vijana, wizara ya vijana, wizara inayosimamia masuala mbalimbali ya vijana. Sasa tumsikie rais hapa alipokuwa akizungumza kuhusiana na hili lililofanywa na baadhi ya vijana hawa ambao walishiriki kwenye vurugu zile za Oktoba 29 wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tumsikie hapa rais akizungumza, alafu kisha tena tutampa nafasi Teacher Edu hapa. Na kama uko na sisi basi msikilizaji, karibu sana. Hapa ni special package, basi tunazungumza, tunayajenga hapa ili tuende pamoja. Unaweza ukaja kwa 0737 009696. Rais Samia Suluhu Hassan: vijana wetu hawa wameingizwa njiani, wakaimbishwa wimbo wasioujua, wanadai haki. Haki gani? Hebu avutwe tu kijana pembeni, wewe uliingia unadai haki. Hivi ni haki gani? Na hiyo haki hawakuweza kuidai kwa njia nyingine mpaka waingie njiani wakafanye vurugu, walipwe, wakachome vituo, walipwe, wakafanye vurugu walizozifanya. Hiyo ni haki gani? Lakini jengine wanalobebeshwa, wameingia njiani eti kwa ugumu wa maisha. Astaghfirullah. Turudi kwa Mungu tustaghfiru. Ningekuwa na uwezo, ningebeba vijana wa Tanzania nikawatupa kwenye nchi tofauti tu hapa Afrika pamoja na majirani zetu, wakaone ugumu wa maisha uliokuwepo, alafu waseme kwamba kwao Tanzania ni pahala pema. Hawana sababu, hawana. Ugumu wa maisha kwa raha zako kabisa. Mwenye ugumu wa maisha kweli kwa raha zake kabisa ataingia njiani akaimbe oyoyoyo, huo ugumu wa maisha. Mwenye ugumu wa maisha ana struggle, anahangaika kutafuta chakula chake cha leo, na wengi walikuwa kwenye kazi zao, wale wana ugumu wa maisha. Hao wengine hawakuwa na ugumu wa maisha, walikuwa wana sababu zao wenyewe. Kwa wale watafiti wafanye utafiti.
ndani ya Afrika Mashariki na nje, labda kusini mwa Afrika, waangalie nafasi ya Tanzania kwenye ugumu wa maisha, wende wakaangalie. Kwa vijana wetu wasimezeshwe tu na wenyewe wakameza, hapana. Lakini kwa nini yote yanatokea haya? Tumejifunza kwamba vijana wetu tumewaacha wanakuwa wenyewe, wanakuwa hawana mwelekeo, wanakuwa hawana watu wa kuwaongoza vizuri, na kwa maana hiyo hawana elimu ya uzalendo. Hayo ndio tuliojifunza. Vijana wazalendo hata kutoka vyama vya upinzani hawakukubaliana na hali ile. Walikuja kutuambia, jamani, kaeni vizuri, kuna hili linapangwa huku. Wale ni vijana wazalendo kutoka vyama vya upinzani. Lakini vijana wetu wengi wa Tanzania hawana uzalendo, na hilo serikali tumejifunza na tutakwenda kulifanyia kazi. Na ndio maana nikasema niunde wizara nzima ya vijana ili kushughulikia vijana kwa upeo mpana badala ya kuwa na kitengo ndani ya wizara kubwa. Kwa hiyo kwa upande wa vijana wetu hawakuwa na sababu yoyote ya kuingia njiani ila kutumwa na kuimbishwa mambo yasiyowahusu. Sawa sawa, ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na vijana walioshiriki kwenye vurugu hizo za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025, na zaidi sana swala zima la uzalendo hapo akiwa analisisitiza. Lakini lingine ambalo lilizungumza pia, akawa ameweka bayana kuhusiana na hatua ambazo za kiusalama ambazo zilichukuliwa kuzuia vurugu hizo za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29. Pia tumsikie hapa, afikisha nitampa nafasi sasa tena Teacher Edo kuzungumza nasi hapa. Na waliolitengeneza walidhamiria makubwa, walidhamiria kuangusha dola ya nchi hii au ya nchi yetu. Ukiangalia klipu za nyuma zilizotokea, vijana wetu walifanywa makasuku na kuimbishwa kabisa, yaliyotokea Madagascar yatokee na hapa. Lakini ukimvuta kijana yule, hebu niambie Madagascar kumetokea nini, hajui. Unataka hapa kitokee nini, hajui. Lakini waliimbishwa wimbo huo. Kwa hiyo lile lilikuwa ni jambo la kupangwa, na vurugu zile zilidhamiria makubwa. Vurugu zile ni mradi pana sana wenye nia kuu ya uovu ulio na wafadhili, washitiri na watekelezaji. Katika vurugu ile waliingia waliokuwemo na wasiokuwemo, wengine kwa kutokujua, wengine kwa kufuata mkumbo, wengine kwa hadaa za maisha bora baadaye, lakini wengine kwa kulipwa tu. Tunaambiwa kuna vijana walikuwa wanalipwa fedha, kisha kuchukua pesa yako ingia barabarani. Kwa waliingia bila madhumuni maalum ya nini wanakwenda kukifanya. Inaumiza sana kuona madhara yaliyotolewa. Nadhani takwimu zinatolewa sasa hivi na halafu. Kuna majengo kadhaa ya serikali yameunguzwa. Kuna miradi kadhaa iliyojengwa kwa manufaa ya wananchi imeunguzwa. Vituo vya mafuta, biashara binafsi za watu zimeunguzwa. Magari ya serikali vimeunguzwa. Vituo vya polisi vingi tu vimeunguzwa. Sasa nataka tuwe na jina la hayo. Ni maandamano au ni vurugu? Maandamano tulioyazoea na tulio yakubali ndani ya katiba yetu ni yale watu wameudhika na kitu, tunaomba tuandamane, tujueleze, tutatoka pointi moja, tutakwenda zetu mpaka Mnazi Mmoja au popote pengine, na mabango yetu yanaeleza maudhi tulioudhika nayo, na polisi wanawasindikiza vizuri mpaka wanapofika, wanaeleza wanayoyataka, wanatawanyika kwa salama, wanakwenda zao. Lakini haya ya kuunguza miradi ya serikali, vituo vya polisi, na kwenye kituo cha polisi unakwenda kufanya nini? Ni kwenda kuvamia na wapate silaha. Madhumuni ya kuwa na silaha mkononi ni nini? Lakini unaunguza biashara za watu binafsi, lengo ni nini? Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano, zilikuwa ni vurugu zilizoandaliwa kwa madhumuni
maalum. Sasa katika hali hiyo, lakini tujiulize jengine, kwa nini siku ile ya uchaguzi? Katika hali hiyo, serikali ina wajibu, tunaapa kuilinda nchi hii na mipaka yake, kulinda usalama wa raia na mali zao. Na katika hali hiyo, nguvu inayotumika inaendana na tukio lililopo. Sasa tunapoambiwa kwamba tulitumia nguvu kubwa sana kwenye tukio lile, nguvu ndogo ilikuwa ni ipi? Ilikuwa tuwaangalie waandamanaji waliojiandaa kufanya mapinduzi mpaka wafanikiwe? Hapo patakuwa pana dola kweli? Dola haiko hivyo, na hayapo Tanzania peke yake. Tulishashuhudia kwa wenzetu, waandamanaji wengi wanaingia njiani, na wakiingia njiani, serikali ikiona huu uandamanaji unakwenda pasipo, wanaweka nguvu kubwa. Yameshafanyika kwenye mataifa huko na tumeyaona. Sasa wanaporudi kutulaumu mlitumia nguvu kubwa, wao walitaka nini? Tujiulize, je, hao ndio wafadhili wa kile kilichofanyika? Walitaka tuangalie ile mobu mpaka ifanikiwe walichowapa fedha, walichowatuma? Hapana. Tuliapa kulinda nchi hii na mipaka yake, usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, kama wanavyofanya wao, na sisi tutafanya vile vile kuilinda nchi hii. Na msikilizaji, ni sehemu ya hotuba ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alipozungumza na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, na lakini pia kulihutubia taifa wiki hii. Kubwa zaidi akizungumza kuhusiana na vijana, kilichofanywa na baadhi ya vijana hao, lakini pia na hatua ambazo kiusalama zilizochukuliwa kuzuia vurugu zile za uchaguzi mkuu wa Oktoba 29, 2025. Alikuwa na zungumza hayo. Alizungumza mengi, lakini ni baadhi kutokana basi na muda wetu ambao tuko nao hapa, hutaweza kuyasikia yote. Sasa Ticha Edo, umemsikia vizuri Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapoendelea kutafuta suluhu na kuja na amani kama tunavyoendelea kuzungumza, hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii. Ndio. Umeyasikia ya Rais Samia Suluhu Hassan. Unawaambia nini vijana, lakini pia Watanzania ambao wanakusikiliza sasa? Kwanza nimemsikiliza kwa makini sana wakati anaongea, na wakati anaongea alikuwa anaongea kwa hisia kali sana. Na ikumbuka aliongea katika vitu kama vitatu au katika sehemu tatu. Aliongea kama rais, lakini pia aliongea kama mama, na kama mzee pia. Na mambo ambayo alikuwa anaongea, utaona kama alikuwa na maswali ya kuweza kujihoji kwamba hii ilitokea ni nini. Na ndio maana ikapelekea yeye kuunda tume ya uchunguzi. Maana yake aliyokuwa anaongea pale obviously hayakuwa na majawabu yote, na ndio maana ameagiza tume iweze kuenda kufuatilia kwa kiini. Utaona kuna mambo ambayo ameyawaza ama ameazani kwamba eza vijana aliingia kwa hiki, ama ilikuwa hiki, ama ilikuwa hiki. Yote hivyo ni katika vitu ambavyo alikuwa anavyo kichwani, lakini pia anavyo katika taasisi yake. Sasa ili kupata uhakika wa haya yote ambayo anafanya, hilo jukumu la kuunda tume nafikiri ni hatua ya kwanza ambayo ameifanya. Hilo ni swala la kumpongeza, lakini jukumu ambalo nimeona ni swala jingine ambalo la kumpongeza rais, kuunda wizara ya vijana. Pale amecheza vizuri. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho makini sana, hii wizara sasa ifanye kazi husika. Na kwa nini vijana? Kwa sababu wimbi kubwa lililotokea pale ni vijana. Wengi wameumia ni vijana, na wengi waliondoka vijana. Utaona mimi kidogo niko kati ya Jay-Z na hawa nyuma, si wanaitwa au tungeita labda
Gen Y labda au hatujui huko, lakini huko katikati utaona kabisa hawa vijana walichokuwa wanakifanya nafikiri ni katika masuala ya haki, na amegusia hapo kwamba vijana wengi walikuwa wanadai haki. Sasa pamoja na yote hii tumeliagizwa na rais aliyozungumza, ni vizuri kweli kaangalia swala la haki. Ni muhimu sana. Mimi kama Titedo sasa natoa maoni nikaangalia swala la haki. Ukisoma kwenye katiba yetu nafikiri sehemu ya tatu kifungu namba 14, lakini pia kifungu namba 18 inazungumzia haki za raia wa Tanzania. Moja ya haki ambayo inatakiwa ni kusikilizwa. Utaona Mheshimiwa Rais pia amegusia wakati anaongea na wazee, alisema basi tumeshagundua moja ya vitu ambavyo vijana wetu wamekuja tumeona pale imekuwa kwamba hatujawahi kukaa nao tukaongea nao, maana yake pia hawajawahi kupata fursa ya kusikilizwa au wanasema nini, yaani mnaongea nini, mnataka nini. Kwa hiyo kama hii tume ikaenda kuyafanyia kazi yale rais ameyasema, nafikiri yale maswali ambayo alikuwa anajihoji hapa Mheshimiwa Rais hao alikuwa anazungumza kwenye hotuba yake, na pamoja wakati akiwa naongea na wazee, nafikiri jambo litakaa katika mstari wake. Kwa hiyo ni waase nini vijana, kwanza ni vizuri tuelewe kabisa swala la amani la muhimu kwetu. Vijana wanatafuta haki, lakini haki haiwezi katafutwa kama amani hamna, na haki haitafuti kwa mtutu au haitafuti kwa kuharibu mali za raia, basi kufanyaje hapo tutakuwa tunachochea hapo haki, yani haki hiyo haiwezi kupatikana. Japo haki inatafutwa kweli, lakini njia ya utafutaji haki inatakiwa katika utaratibu ambao unafikika. Kwa sababu tufanye imagination, sisi vijana tufanye fikra, yani kufikiria haya, tumeharibu miundombinu, haya tumeua labda viongozi, si ndio? Au tumefanya hivi vyombo vya serikali vimekosa utulivu. Hiyo haki utaipata wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo utaharibu pia haki. Tunaposema haki, mfano kila raia ana haki ya kuishi, kila raia ana haki ya kufanya 1, 2, 3. Sasa sisi tumeenda kuzuilia ile haki kwa kudai haki zetu. Unaona kwamba utaratibu tunaofanya sisi vijana kudai haki unakuwa sio sahihi. Na ndio maana rais alipoamua sasa kuunda hii wizara ya vijana, na nitamani kabisa siku nikija kupata mwanya wa kuongea na Mheshimiwa Waziri na Nauka, nafikiri kuna vitu ambavyo naweza nikamdoga. Kwanza vijana zile haki zao zile za msingi, na haki kubwa sana ya kijana ni kusikilizwa. Yani aweze kusikilizwa kipi alichonacho, lakini pia aweze kueleweka alichonacho. Unajua zamani wazazi walikuwa wanatufosigi kwenye mambo ya elimu, si kufanya hiki, ukiwa una kipaji unafosiwa kwenda kufanya kitu ambacho sio. Ile tulikuwa tunawanyima haki kufanya mambo. Sasa ile pia kwa wazee wa sasa hivi wanatakiwa elewe kwamba vijana wa sasa hivi wanatakiwa kufanya vitu vya kwao ambao vitakaowanufaisha tena baadaye. Kwa hiyo zingatiwa swala la haki, mimi naona hapo jambo litakaa sawa. Nikisema haki nazungumzia haki kwa ujumla. Sawa. Serikali ina wajibu kama alivyosema rais wa kulinda mali na kulinda raia na mali zao. Huo ni wajibu wao. Ndio maana uliona alitumia force. Kwa nini? Kwa sababu vitu vilikuwa vinaharibika, na hiyo mali inayoharibika si ni ya jamii. Maana yake ndio hizo za raia, lakini raia wanaoangamia, wanaopiga wenzao, wanaofanya ni hao. Kwa hiyo lazima serikali ina wajibu. Nafikiri mimi nitoe wito pia serikali iongeze tena kwa maana nguvu ya kuweza kuhakikisha usalama wa raia kwanza, lakini ndo zinafuata mali zao. Kwa maana tukisema usalama, uhai, raia wawe hai, waendelee kuishi, lakini pamoja na hayo lazima kudhibiti mali za raia zisiharibike wala zisiende vizuri. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wawe watulivu, hilo la kwanza.
lakini pia wakati haki inatafutwa, itafutwe katika utaratibu ambao unafaa. Maandamano ni haki, pia ni moja ya haki, lakini maandamano rais amezungumza ambayo yanapaswa ni yale ya amani. Kwamba mnatoa taarifa bana, tutaandamana na ujumbe wetu utakuwa ni huu na huu na huu. Na nafikiri pia nao serikali inatakiwa reject tu wakiona kwamba kuna maandamano, na ni vizuri wakaoje maandamano na nini ya 1 2 3, basi sawa, fanyeni, ila kuhakikisha kama kuna jambo ambalo litatoa amani, serikali wawe tayari kuweza kulizuia na kuweza kuliweka sawa. Techedo, kuna jambo ambalo amelizungumza pia rais akisema kwamba uzalendo kwa baadhi ya vijana unakosekana kwa sababu kuna baadhi ya vijana wamejilea wenyewe, hawana elimu ya uzalendo. Na kuja sasa kwenye misingi ya malezi, kuanzia kijana anapolelewa sasa mpaka anakuja kuwa mtu mzima. Natamani pia hapo uguse kidogo kwamba wazazi, walezi, tunapaswa tufanye nini kuona kwamba sasa tunaanza kuwatengeneza vijana, kuwafundisha uzalendo, ili mwisho wa siku tuzuie haya ambayo Wanalimu, nakumbuka nishawahi kuwa hapa kwenye kipindi tukazungumzia swala la uzalendo. Na nikasema uzalendo huwa una tabia kurisishana. Sasa kuna kipindi wazee wetu na watu ambao walioko makamu walitusahau vijana. Wakajikita katika mambo ya kuhakikisha tu taifa linajengwa, lakini wakasahau uzalendo huu ambao ulisahaulika. Maana yake kuanzia kwenye mashule, nizungumza kuanzia shule ya msingi, sekondari, huko kwenye majeshi kwa maana ya polisi, JKT, vyote huko kote huko, ule kufundisha ule uzalendo sasa hivi kumepungua kwa hali ya juu. Lakini watu wanapoingia kazini, watu wanapoingia kwenye viwanda, wapo wanapoingia sehemu yoyote ile, zamani kulikuwa na utaratibu, kabla hujaenda kazini au kabla hujaenda shuleni au kabla hujafanya jambo lolote ile, unafundisha kwanza uzalendo wa nchi. Ndipo naweza kukoti kwenye ile kauli ya Mheshimiwa Rais, alisema tumegundua sisi wazee tumejisahau. Hawa watoto wanajilea. Hiyo ni sahihi. Yaani kabisa wazee wameshagundua na rais ameshagundua kweli uzalendo wa watu umesha. Anachosema kwamba watu sio wazalendo ni kweli. Wengi, asilimia kubwa ya Tanzania sasa hivi sio wazalendo. Lakini kuna kingine ambacho bwana elimu unatakiwa uelewe. Swala hili la 29 pia kuna external ama tuna chanzo cha nje. Tanzania ni nchi yetu, lakini Tanzania ni nzuri sana, lakini pia ina sifa nyingi sana. Sio kila taifa linafurahia Tanzania kukaa hivi. Kwa hiyo pia kuna watu wako kabisa wanaweza kufanya ya kwao, wakaingiza watu wao huku ili waweze kutibua tu. Na lengo ni nini? Basi tu mvuruki. Ni kama tu kwenye familia, ukikuta ndoa iko vizuri, watu wanaingia huko wanahakikisha wanaivuruga ile ndoa, basi tu ukiuliza kwa nini ile ndoa ivurugike, basi tu ni kufurahi. Ni kama tunasema mchawi huwa anaroga, akishaloga apate nini? Basi tu afurahi yule mtu anapoteseka. Sawa. Si umeelewa? Kwa hiyo pia hilo ni la kuangaliwa sana. Serikali iweze kudhibiti mianya ya inayotokea kwa mataifa ya nje kuweza kupenyeza vitu vyao na kuweza kutuvuruga, kwa sababu pia ni wajibu wao kuhakikisha sisi wanatulinda sisi raia na mali zetu. Lakini pia swala la amani ni swala la mtambuko ambalo linatakiwa sisi wenyewe, serikali na wananchi wote, ili swala liweze kukaa sawa. Muda umenishia kabisa, lakini kuna la mwisho hapa ambapo tuhitimishe. Tumesikia hayo mengi na kubwa zaidi, naamini kwamba tunaelewa kuwa wazalendo wa taifa letu la Tanzania, kwa sababu hatuna taifa lingine zaidi ya hili kama tulivyosema toka awali mpaka hivi sasa. Tanzania ni ya kwetu, basi lazima tuoneshe uzalendo, tudumishe amani ili maisha yaendelee. Sasa pia wiki hii jeshi la polisi kupitia kwa msemaji wake mkuu David Misime limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Disemba 9. Limetoa tamko. Kwa kifupi hapa tusikie kifupi tu kidogo hapa, alafu tuhitimishe na hii. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vimekuwa vikifuatilia kwa karibu sana yanayoendelea katika mitandao ya kijamii na kwenye makundi sogozi, wakihamasisha wanayoyaita maandamano ya amani yasiyo na kikomo ya tarehe 9 Disemba 2025. Hicho wanachohamasisha na kukiita maandamano ya amani, mtu yeyote
aliyewasikiliza na akiendelea kuwasikiliza wanahamasishana kufanya mambo yafuatayo. Namba moja, siku hiyo ya maandamano yasiyo na kikomo, yaani tarehe 9 Disemba 2025, wanaelekezana ambaye hajui kutumia silaha na hajapitia mafunzo siku hiyo asishike silaha, wawaachie waliopata mafunzo ya matumizi ya silaha, kwa maana rais, watu hawa wanazo silaha za kutimiza lengo lao ambalo wamekusudia. 2, kupitia mitandao na klabu mbalimbali za mtandaoni wanahamasishana wahakikishe wanaisimamisha nchi ili kusiwe na shughuli yoyote itakayokuwa inaendelea. 3, pia wahakikishe wanaharibu na kuchoma moto minara yote ya mawasiliano ili nchi nzima ikose mawasiliano. Sawa, msikilizaji wa TBC Arusha, tunatamani kuendelea hapa. Ni onyo hilo la jeshi la polisi. Ukimsikia hapo msemaji mkuu huyu wa jeshi la polisi David Misime akizungumza kwa niaba ya jeshi la polisi kupiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika Disemba 9. Ninaye bado Ticha Edo hapa, tukahitimisha niweze kupisha kipindi cha watoto. Sasa nini zaidi ambacho anakisema hapa tunapoelekea hiyo Disemba 9 kusherehekea uhuru, kwamba nini zaidi anasema na zaidi vijana, na amezungumza masuala baadhi hapo, masuala kadhaa. David Misime, karibu sana. In short kwamba umesikia yeye ni mzungumzaji wa jeshi la polisi. Alichokizungumza ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa maana amefanya intelijensia na iko hivyo. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa vijana. Mitandao ni muhimu sana kuitumia, lakini tutumie kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini pia tutumie kwa ajili ya manufaa ya kwetu. Tuache kutumia mitandao kwa lengo baya, kwa sababu intelijensia ya serikali iko kila kona. Kile unachokitext, yani kile unachokiandika, kile unachokicomment, vyote hivyo vinakuwa viko katika hali ya kunani. Kwa hiyo ni vizuri vijana tutumie mitandao yetu vizuri ili kuweza kuhakikisha swala la amani limekaa sawa. Naam, nikushukuru sana Ticha Edo kwa muda wako na kuzungumza nasi masuala kadhaa ambayo tumejadili kwa pamoja toka tumeanza mpaka hivi sasa. Mimi nakushukuru sana. Karibu tena wakati mwingine. Lakini hapa kuna ujumbe kidogo, anasema jamani, tuendelee kudumisha amani, lakini nasema anashauri kwamba nguvu kubwa inayotumika ni vyema kukaa pamoja na vyama vyote kumaliza hizo changamoto zilizoko ili kuendelea kudumisha amani. Tusitumie nguvu kubwa kupoteza pesa na muda wa maendeleo kwa wananchi. Anaitwa Richard Meena, Unlimited kwa wajanja, tunatembea pamoja. Sawa, mimi naitwa Deogratias Limo. Muda sio mrefu hapa ni watoto na TBC kama kawaida, Jumamosi kuanzia temu hii kuelekea pale saa 4 kamili asubuhi. Basi unakuwa ni wasaa mzuri zaidi wa kipindi cha watoto na TBC. Ticha Edo, nakushukuru sana. Karibu tena wakati mwingine. Asante sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo.